jump. Samia tunakupenda na uwepo wako tunautambua. Acha tuende tukaenjoy. Tunaenda kula mihogo. Ukifika Dar es Salaam kote kula mihogo, ukija hujafika. Na bado siku kula mihogo tubari. Nataka nene nitafute, kama unajua saa hizi niko katika pilika pilika. Nataka mwaka usiishe. Tumebakisha siku ile, lakini niko na imani tapata mtu wa kunituliza roho yangu. Kiangalia kwa kompiti kule kumejaa, na nina imani sitakosa mtu wa kutuliza roho yangu. Hiyo ndio nina imani. Acha tuangalie kama tutapata mtu ama itakuwa dafrau, utapigwa dafrau. Najua mnashangaa maneno yangu mazito, ila Kiswahili inshallah kukielewa. Saizi natumia maneno mazito yenye wa Kenya umesahau, hamuyajui. Mbwe akikuja Tanzania alikuwa anajua tu jina mbwembwe. Mbwembwe. Saizi ora Mkenya wetu. Kenya huyo. Number plate hiyo. Number plate ya home huyo. Ni hapa sasa. Afrika Coco Beach. Tumefika Coco Beach hapa kula mihogo. Aya ndo sisi yao. Hapa nyumbani tu. Karibu kae pale mwanangu. Safi. Nenga. Tukae wapi? Kule kwa kusikile. Wapi? Si brother mwana. Nenga kwa ndani kitu kule. Nenga mdogo wangu. Mimi ndo nimekupokea. Unajua the list. Tamua asubuhi saa 1. Kapiga simu. Wewe twende. Eh. Ah, weka kule. Hapa ndo kula kwake huyu. Hamna shida, tuko pamoja. Tuko pamoja na mkuu wa mashtaka yangu na mimi. Mwingine wewe sawa. Ingia live. Hamna shida bosi. Bora tupo. Unajua nani? Mimi ni Dwali. Una uzi hapa. Wewe acha uongo wewe. Hapa. Hamna shida. Wewe zungumza tu na nenda tuko pamoja. Wewe ndo, yani wewe ndo mwenye mambo. Nani? Tupo pamoja. Yake? Mimi nitakula. Hakuna hata mtu aliyokuwa alikuwa kwenye bajaji. Wezi kosa boda boda. Yeah, pamoja mbishi kabisa. Mimi niko hapa. Unajua nani? Nani? Shafika. Kapi la bibi. Amani. Yule pale anakuja. Amani tutaenda amani. Hapa mapo. Hapa. Nafikiri hapa fresh. Hapa fresh. Amani. So guys, YouTube Willis TV. I see you my brother. Sasa sisi tupo hapa maeneo ya tunakuja tu kuenjoy, hapa ni maeneo ya Coco Beach. Tumekuja po mboya poa sana man. Nipo na mzee mboya hapa. Tumekuja tu kuenjoy bwana. Amani. Mzee keti pale, lakini nafikiri kwa maudaku. Amani atapigwa dafu nini? Free kick hapa ama hapa kwa fresh? Hapa anaweza ulizwa maswali. Na mimi. Ah wewe. Hapo hapo ndo fresh. Ndio huko na mwanangu. So guys, tupo maeneo yetu ya kunaitwa Coco Beach. Tumekuja tu kuenjoy hapa. Vipi mbona? Unaelewa, niko na Mkenya mwenzangu, tumekuja kuenjoy. Tafika. Huko na mimi. Sisi watu wa kupenda mbwembwe.
tutajitambulisha. Hello dear, hi queen, how are you? Benga AK Inas Coco. Unajua maeneo ya beach yani ni maeneo ya yani kuna watu. Kuna ile urojo. Oh, urojo ndio mtu Zanzibar anapata kwa Benga Coco Mihogo. Ukija Tanzania huko angalia mali ya mali yenyewe umetulia. Kula Mihogo uje uje Afrika. Ukifika uliza kwa Nenga. Nenga nani? Nenga tuko relax. Nenga Coco Mihogo safi sana. Hey guys. So okay, so hapa ndio natuandalia hii ndio nini? Mixi. Yeah. Hii ndio kachori. Kachori. So kipsi. Kipsi hapo si majani. Hii ni majani. Majani ya majani spinach. Spinach. Yes. Viazi. Kababu. Kababu. Badia. Alafu hapa. Hii hapa ni chachambo. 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 Na nini na nini? Ina pilipili na nyanya na ndimu. Ah, kidogo. Chachambo. Okay. Nasubiria. Niona. Nimechoka kujua kama imeiva hoja hivyo na mimi, ha? Ah, kwa laini. Ah, okay. Kama hoja hivyo kwa mgumu. Mgumu. Ah. Laini na moto. Ah, okay, okay. Hapo kwa Nenga hapo. So hapa ndio rojo. Hii ndio rojo sasa. Rojo lenyewe ndio rojo hapa. Sugar baby mzigo. Mzigo baby. Sawa sawa. Sawa. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. Christmas, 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 Christmas. Chilling out Christmas. Kali sana. Mambo yenyewe hayo.